ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara kwa msimu 2021-22, ambapo hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Lakini moja kwa moja mchezo leo ni mchezo kutokea kwenye uwanja wa Manungu pale mkoani Morogoro, kati ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sukari zidi ya Yanga Sports Club. Ni mchezo ambao kiukweli wenye ushindani mkubwa na sana, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuondoka na alama tatu muhimu. Na hadi hivi sasa tunavyozungumza, tunaona mchezo tayari umekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, na kila timu inacheza kwa nguvu zote ili kuweza kuhakikisha kwamba inaondoka na ushindi kwenye mchezo wa leo. Lakini hasa tukitazama kwa takwimu za mchezo huu, timu hizi jinsi ambavyo zinavyocheza na nafasi ambazo walizopo kwa sasa, tukitazama hasa tukianzia kwa upande wa wenyeji ambapo ni Mtibwa Sugar, ambapo wao hivi sasa mara baada kuweza kushuhudia wakicheza mechi takribani 14 na mchezo wa leo ni mchezo wa 15 wakiwa kwenye nafasi ya 15, huko mechi 14 hizo wakishinda mechi takribani 2, wakidraw mechi 6 na wakipoteza mechi takribani 6. Alama walizokuwa nazo ni points takribani 12 kwenye mechi 14 ambazo walizoweza kuzicheza, na kama atafanikiwa kucheza mchezo wa leo ni mechi ya 15, lakini pia kama atafanikiwa kushinda basi atafanya uwezo kuwa na alama takribani 15 ambazo katika michezo yao hiyo 15 waliweza kufanikiwa kuicheza, na kama watapoteza basi wataendelea kukaa kwenye nafasi hiyo ambapo na alama zao ni hizo hizo watakazoweza kuwa nazo. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea? Basi tusubirie dakika 90 zitatupatia majibu yote. Lakini pia tukurudi kwa upande wa klabu ya soka Yanga, hadi hivi sasa wakiwa kwenye nafasi ya kwanza, wao kicheza mechi 14 wakishinda mechi 11 wakidraw mechi 3, hakuna mechi ambayo waliweza kupoteza. Alama 36 walizokuwa nazo katika michezo 14 ambayo waliweza kuicheza. Lakini kama atafanikiwa kushinda mchezo wa leo basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 39 kwenye mechi zao 15 ambazo walizoweza kuzicheza. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea? Dakika 90 zitasemaje? Basi kikubwa tuweze kusubiria, mengi sana tutashuhudia usani katika mchezo wa leo. Ni mchezo wa kibabe sana. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo imezidi sana kutuzunguka. Na huu ni mtanange mzito sana, kati ya wenyeji ni Mtibwa Sugar kutokea kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro zidi ya klabu ya soka ya Yanga kutokea jijini Dar es Salaam Tanzania. Ni mchezo wa kibabe sana. Hadi hivi sasa tunaona mambo yamezidi sana kwa moto na mambo yamezidi sana kunoga, na set na mengi zaidi kwa maendeleo. Kuna score break mkem kuhusiana na masuala ya michezo na burudani. Gusa neno subscribe, like, ni pia kisha ngusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni, kwaherini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.